Nye kimenileta hapa ni kukuambia Bwana akikufa mtu anarudi kwao. Dakika hii nataka utoe kila kitu itakupendeza yote. Already hatuko save anymore kutoka kitambo. Hii maisha ya watu wangu wanaka kukufiwa, kuishi na mashida, siwaache tu wasome. Some stories are hard to tell and even harder to listen to. And on today's episode of My Story, we bring you a story of a woman whom, together with her husband, managed to build a beautiful life and a beautiful home, as you can see behind me. But after the mysterious death of her husband, her 90-year-old father-in-law wants her out together with her children, and the community around her is not even backing her up. My name is Njeri Mercy, and this is Rachel's story. Mimi kwa majina ni Rachel Wanjiru ama Mama Edwin. Hivyo ndio watu wananijua. Mama Edwin. Kwa hivyo hata mimi acha nikuite Mama Edwin. Mama Edwin, najua hata hapa tumekaa sahi currently ni kama tumekaa illegally, but hata before tufike hapo unaweza tuambia mlipatana aje na bwanako na mlikuwa mnaishi aje mpaka ifike wakati wake yeye kuaga? Okay. Mimi kwetu kwenye nimezaliwa ni Gecha. Tulitoka huko nikuwa class 3. Nikaenda huko Nakuru ndio nimemalizia. Unaona kwetu ni hapo Fureria ndio tulikuwa tunakaa, na wae kwao ni Njoro. Sasa nilikuwa kwetu na yeye ako kwao. Tulipatana tu na yeye nikuwa kwa hoteli fulani. Tukajuana. Alikuwa ameleta vitu huko Fureria. Tukajuana tu hivyo. Akaniambia yeye kwao ni Njoro lakini yako na shamba Kiambu na ndio bado anaenda, alikuwa anaenda na marori hii ya Wine Spirit, alikuwa conductor. Hivyo ndio tulijuana na yeye na kanialika nikuje nimtembelee na nikakuja huko Kiambu. Hivyo ndio tulijuana na yeye. Kenye kinanichekeshaga venye nilikuja si kurudi. Ulikuja kutembea ukatembea kabisa? Nikatembea kabisa juu sasa ujue huko sasa wizi umeishi nyumba ya kurent, tumelelewa na nyumba ya kurent. Sasa nikakuja nikakuta mzee kuna boma, alikuwa amejenga tu kuna kanyumba, maovakado, magreen, nini, mimi nikaona ni kama nimekula green card. Hapa sasa hata kama hapa si pa kusema eti ngojea. Hapana. Tukasema uwezi rudi na kule. Sasa tulianza hivyo, hata yako amejitayarisha anaoa. Ako amejitayarisha. Ili tulijipanga tu. Hivyo ndo ukaolewa. Ndoa yenu ilikuwa aje, Rachel? Ndoa yetu ilikuwa ya maajabu kwa sababu mimi sikuwa najua kenye yeye alikuwa anajua. Aliniambia hiyo usiku alikuwa ameota amepata bibi anakaa kama mimi. Hata ile siku tulionana na yeye aliona ni mimi exactly. Sasa yeye alikuwa ready. Juu yeye alikuwa amenyeshwa na Mungu, mimi sikuwa najua. Si mimi tu nimeingililia. Sasa yeye alikuwa na assurance huyu ni bibi mwenye Mungu amenipea. Sasa yeye hakuwa na shida. Tumekaa na yeye vizuri na ni bwana wa maajabu juu. Sasa na imagine akiwa huko anafanya kazi na hiyo Wine Spirit, mshahara ni mimi nikuweka kwa account. Pale Taisako. Akaniambia wewe nitakuwa nikikupa pesa unaweka. Juu unajua kwenye ni bali. Ukisikia kutoroka utakosa fare. Sasa tulikaa tu na yeye hivyo, tukakaa tuna save pesa, mimi nilikuwa naeka. Kwa hivyo bwanako alikuwa anaenda kazi, akishalipwa na kuletea pesa yote. Wakienda na lori, pesa ya kwanza anapewa 1000. Hiyo ndio wakienda. Lakini kulikuwa na marupurupu zingine. Hiyo 1000 ndio ilikuwa naenda naeka kwa account. Ndio tujenge. Juu nyumba yenye ilikuwa hii yenye umeona Joshua anakaa. Sasa ndio tujenge. So mlikaa vizuri mkifanya kazi, mkapata watoto, mlikuwa sawa sawa. Hii story ya shamba ilianza wapi? Hii story ya shamba hata ilikuwa ya maajabu kwa sababu singeifikiria. Juu tulikuwa tumepona baba na roho safi. Ilianza sasa ile wakati bwana yangu. Mimi unaona hii wakati wa corona tulikuwa tunadugo hii ni booster. Hiyo ilini affect. Mimi nilikuja nikarara. Na yeye alikuwa anabaki huko anauza duka pale. Kwa hivyo watoto wakitokea shule nilikuwa namwacha na mtoto mdogo. Ndio hawezi toka sana. Watoto wakitoka shule anawachia mtoto mdogo na duka na yeye anaenda kwa kambi kama wazee wenye wanaendaga. Sasa ndio akitoka kwa duka alikuwa tulikuwa na nyumba yetu anataka kujenga nyumba ya kuku
kubwa hata nilibomoa nisione. Sasa tulikuwa tufuge kuku. Ndio kwa ameendea misumari hapo kwa kambi ya Kamahindu. Akitokea tu mzee wangu akitokea hapa tu juu ya kwangu hapo Gitangini uliona hapo juu ndio alipata accident. Na ni gari hiyo gari ni ya maajabu. Imagine ilimgonga, nasikia aligongo, alipasuliwa kichwa na mgongo. Mimi sikumwangalia, hizo vitu sikutaka kuona. Imagine gari kumgonga iliisha kiyoyote. Askari venye walikuja wakamuuliza sini kitu saa 2 ya usiku. Askari walifanya petrol kutoka kitu saa 4. Wakamuuliza tukusaidie juu imegonga mpaka hii ya barabara. Sasa unajua kwa amesema ni mtu amegonga. Akasema nimegonga hapa ndio maana imeteremka hata sijagonga mtu. Akasabia askari sijagonga mtu. Ndio maana askari venye walisikia ati kuna mtu ameuliwa hapo, walijua ni gari gani direct na waka mshika. Sasa hiyo. Sasa aligogo mwenye alimgonga alimchukua akamficha kwa dhara. Juu huwezi niambia kwa barabara si straight hivi. Na yeye alikuwa anakuja hivi. Alipatikana huko kama amejikunja, alikuwa ameinama hivi. Ati hivi. Alikuwa kichwa imeingia katikati ya miguu hivyo ndio nasikiaga. Ndio alikutwa na watu. Si imefanyika. Na ni usiku saa 2. Mimi niko huku namgojea. Nikatoka mimi nikaenda kurajo hata nilikuwa nasikia kizunguzungu. Watoto mzee wangu ni wa maajabu kununulia watoto kitu. Wanakaa hapa wanakaa mpaka wamgoje. Mimi niliwasa nikaenda kulala. Saa 7 ya usiku nikasikia kizunguzungu imenipita. Nikaanza kuitana nilikuwa kwa kitanda niletoe maji. Hakuna mtu anaitika. Kutoka pole hawako kwa kitanda. Kakuja nikakuta amelala kwa viti. Gai, mlango ijafungwa. Nilishtuka nikafunga mlango kwanza. Nikawaambia endeni mkalale. Ndio wakaenda kulala. Nilikuwa nimepigia mzee simu bere hachukui. Nikaanza sasa kuipiga kabisa inalia hachukui. Nikafikiria pengine ameenda kwa bishop. Bwana yangu ni wa maajabu. Si watu wenye nakwambia ati ninaenda mahali. Mara zote hata atagetoka hapa aende kwa Ojoro. Anipigiage simu ananiambia harudi. Na hata hakusema akifikiria tu yeye anaenda tu. Sasa nikafikiria ako kwa bishop mwingine mwenye wa hii kanisa. Sio alikuwa anasemaga ataenda kumtembelea. Na mimi nikaenda tu kwa kitanda. Lakini kutoka hiyo sikuweza kulala. Juu nilichanganywa chukui simu nini. Nikakaa tu. Venye nilikaa huyo bishop mwenye nilifikiria ati bwana yangu ako kwake akanipigia simu. Kitu ni saa 1 hivi. Asubuhi. Akaniambia mama yetu habari yako mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mzee ako wapi? Nikamwambia hata nafikiria ako kwako. Akaniambia yuko kwangu lakini kuna ka accident kadogo kamefanyika hapo juu ya kwenyu weenda ona. Nasikia nikaa alikuwa hapo lakini sijasikia amegongo sana. Nikashindwa amegongo aje. Nikaanza kujitayarisha kutoka sasa. Nikitoka nasikia tu honi pipi zinapiga pale. Mimi nashindwa ni za nini sikuwa nashughulika. Zikilipika zikaenda. Nikitoka tu kwa mlango hivi. Hapa tu kwa mlango. Nakutana na step brother wa bwana yangu. Amebeba unaona kibao ya duka. Nilikuwa nimeweka kibao pale imeandikwa connection shop. Ameibeba. Ameniambia, "Iweka na huko." Nikashindwa nimegonga bwana. Nikaiweka, nikamwambia iweke chini, acha kuisukumanisha iweke vizuri. Nikaiset pale kwa ile nyumba iko pale nikaiweka vizuri. Akaniambia, "Ingia kwa nyumba haraka." Tukaingia. Sio nini baya akaniambia, "Zimeni TV na mnyamaze." Nikajikaza nikamuza kwa nini baya. Ndio wazee wawili wakatokezea pale wakaniambia, "Kuja tuende." Roho sasa hapo ndio ilianza kududa. Ni nini? Unaona mambo imenikuta, I was not aware. Ni nini? Nikienda kwa barabara kutetemeka. Before nifike pale, watu wanapiga nduru wakikuja huku wangu. Na mimi niliambiwa amegogo kidogo. Nikauliza wazee, nimeambiwa amegogo kidogo hii. Mnanikujia badala mumpandishe gari, apeleke kwa hospitali, nikujage. Nikaanza kusimamisha gari. Simami nikienda tu tunasimama. Wananiongesha akili mimi nasimamisha gari wewe. Isimame. Niambie kibieni pale mumchukua wake. Mimi sina nguvu ya kuona mamambo. Naogopaga kabisa wamchukue. Nikaenda tu hakuna gari mama nikafika hapo nikasikia alikuwa kama pale kwa ile nyumba. Nikasikia hapo siwezi pita.
Nikaangalia si ako pale, nikaangalia na huku. Nauliza maswali nikiangalia na huku. Ndio nilisikia tu amepiga duru mara moja, duru kubwa. Hapo ndio sasa nilichanganyikiwa. Na kama mimi si wa kufenti lakini mawazo inapotea yote. Wakamchukua, nasikia venye alikuwa amegisha miguu kwa kichwa hivi. Alikuwa ndio amekufa saa hiyo kwa sababu alichukuliwa hivi na maskari, damu ilimwagika mapua hivyo ilimwagika. Ndio watu walipiga duru. Akaingizwa kwa gari. Dakika nikakuta nikamwambia mama wewe ndio bibi yake. Shika, nikapewa simu na nikapewa misumari. Kaambiwa kaa nazo. Nikauliza kwani si tuende tu hospitali tumpeleke? Akaniambia mabibi wa step brother wakaniambia we kaa tukae tu hapa na tutakuambia venye tutaenda. Haya, gari ikakuja ikasimamishwa ikanibeba na tukaingia nao wa mama. Nikarudishwa kwa huko nyumbani. Na hiyo ya polisi ikaenda. Unajua mimi sikuangalia na huko. Niliogopa kuona. Kwa hivyo nisikia tu imeenda, si niko karibu nayo. Na nimesimamishwa hii nirudi. Mimi sifikiria ati amekufa na hata akili niambii gari ya polisi inabeba nani. Nikarudi nikaletwa hapa nikamwambia sasa wewe usijali. Lakini utajikaza juu mambo sinakutaga watu bwana yako aligoko na gari na hayuko tena. Hayuko tena sifikiri hayuko wapi. Hiyo mawazo yangu ilienda. Sasa hiyo wakati wameenda nilikuwa naangalia wameniambia aje. Sijui. Huyu ni nani? Sijui. Nikakaa hivyo. Sasa wamempeleka wakampeleka mpaka mochari, sini baba tumeishi nao. Wa mama step mother hata kwangu ndio wanachuna majani. Mimi naenda kwao wananipea maziwa bure. Na wameokoka. I cannot doubt anything. Ni wa mama nasikia tu tuko nao niko sawa. Kaniambia sasa baba yenu wameenda huko, wewe usijali. Hata sifikiri ni huko wapi. Nimekaa tu. Sasa tukakaa ikafika sasa watu wameanza kukuja. Mimi nilikuwa sasa naenda nakaa bedroom. Kaanza kueleza kunaenda aje. Watu wanakuja wananiuliza na kulienda aje, nawaambia. Nikakuja nikishikaga na usiku anaweza kutamka jina na alikufa, nikamwambia na akaenda hivyo. Ilikuwa nasido kutamka. Nilikuwa mimi ni mjika kwa sababu hata kwenda upland sitaki kuenda nisione gari limgonga. Nilikuwa nikaa nitaona kighost. Kighost. Sasa mimi nikakaa kwa kuwa ni matanga tunaendelea tu, nikakuja tu niko tu mtu lakini sijielewi mtu kabisa. Nikaa tu bedroom, kazi yangu tu nilikuwa nalala tu na kuomba. Nikajua tu amekufa ni sawa, naambia tu Mungu nisaidie tu. Usaidie watu wasipike mamaduru. Siku anataka attention makubwa juu nilikuwa nasikia sina nguvu. Tu kazi yangu. Napenda kuomba. Kazi yangu tu iko kuomba, Mungu nisaidie. Lakini hata ile uoga nasikia ati ukiona nguo zake unaogopa, hata ndio nilikuwa nakaa tu nazo na siku niko sawa. Juu sikuona Mungu alinisaidia. Mimi sikuona umauti. Niliona kitu ya kupita tu. Tukakaa katu ikafika siku ya 3 ni kuandika urology. Nikaitwa pale na kamiti tuandike urology. Tukasema watoto nikaulizwa nikasema urology kukuja tuliongea asubuhi, urology kuja jioni. Urology kukuja nimeandikwa yes lakini watoto hawajaandikwa. Ikasomo hakukusomwa watoto. Nikaona mzee wa kijiji amecheka nao watu kamiti yote imecheka. Kai. Mimi nikashtuka kwa roho. Kwani kunaenda aje? Nikakuja kutu kwa boma. Sister Indru akanifuata. Akaniuliza kwa nini nimekuwa baya? Nikakuwa na nguvu. Nikamwambia acha nikuambie. Bwana yangu alinifundisha kukaa kujikaa peke yangu. Tukiwa na yeye tulikuwa tunakaa haya, familia yangu iko na familia ndogo na yao hawasikizani. Tulikuwa tumejua kujikaisha. Nikamwambia mimi ninajua mambo yangu. Hiyo watoto hawajaandika, uende uambie. I swear haitasomwa huku. Kwangu haitasomwa. Wao wakufe waandike yao. Huku hiyo haitasomwa. Wakaona
ni kama ninajua kenye kinaendelea. Imagine wakifanya hivyo walikuwa wanajua tu akili yangu iko sawa. Sasa wakaona ninajua kitu. Kumbe Mungu bado hata ukiwa hivyo huwezi ukafunikiwa mambo, atakupea nguvu. Nikamwambia wewe tasomo. Wakaona ninaelewa kitu. Wakaongea wakasema oh, pole sana. Pole kabisa. Hatukujua. Unaona walicheka. Nikamwambia wakaniambia watabadilisha, wataweka watoto, hata wakanitisha picha ya watoto. Nikasikia nisiwape, lakini God was always controlling my heart. Nikawapatia picha, wakaenda na yule ikakuwa mzuri. Kutoka hapo sasa niliona nilikaa ni kama sasa ni maadui sasa. Au nikaanza sasa kukuwa na suspect. Juu sasa si unaona yule jemeko imetengenezwa. Kuna chai inapikwa ya committee na kuna huko kuna piko. Juu watu wanakuja wageni wangu na nini. Sasa mtoto wangu alikuwa amezoea nikiwacha na baba yake kwa duka. Bwana yangu alikuwa mtu akukula hizi vitu vizuri, chakula imepikwa vizuri, tusoda mkate na ako sawa. Sasa mtoto ningebaki cha chakula hapa, wao wanakula mkate na soda. Bwana yangu hakuwa na shida hata duka ikiisha. Mkule tu. Ikiisha tu na tena anatoa pesa ili watu wenye wafanye mahesabu. Yeye tu mkae tu vizuri. Si mkate ikapita ya watu ya yenye inaitwa kwa maombolezi. Mtoto wangu kuona mkate akalilia. Bibi ya mzee wa kijiji akasema, hii mkate mtoto asipewe na watu hapa wasipewe. Hizi vitu tunaleta hapa ni za committee. Watu wenye wako hapa walishwe na bibi mimi. Lakini yeye anashughulikia watu wenye wako wapi kwa committee. Mtoto akalia. Si unajua ni mtoto tu na anajua anapenda mkate, hata lori ya mkate ikileta mikate yeye ndio kwa anaendea analeta kwa duka. Mama alikuwa hapo akasema umenyima mtoto mkate, hata guza hizi wajipage na mama yao na huku ni nyinyi mnajipaka huku, mimi nashughulika na huyo. Mama kasikia huruma akaendea mtoto wangu mkate na akakula. Nikaanza sasa kujua hapa sio kuzuri. Sasa juu sasa mimi si mtu wa kuambia ati watu. Mimi kazi yangu ni kuambia Mungu. Kuomba. Kuomba tu na kukaa. Sitaki sasa kuongea na mtu. Wacha nikae. Wakitaka tu vitu wanatoa kwa duka. Si haina shida. Ikakuwa hivi, ikakuwa ni wakati wa kumuendea. Si nikakaa ni unajua ukiomba Mungu anakuweka tu kwa nguvu kako. Tukabeba vizuri, hata na watoto tukajitayarisha na tukaenda mochari. Kufika mochari sijui mambo. Si mimi nikaenda nikakaa chini. Nisione ati saduku. Sasa mimi ati nisiende, sikupata mtu kuniambia kunishika mkono. Wewe kuja twende kwa ofisi. Wenda ona yani kukudirect. Wewe nilifika nilikaa mahali sitataka kuona hiyo saduku inapitwa. Juu mimi nimekataa hizi vitu zinafanywa. Wakaenda wao wenyewe, si walikuwa wamempeleka, hata wao ndio walimutoa. Wakamaliza. Sasa nikwambia ni wakati uko na mwili, si watu wakaona. Sasa ikaambiwa sasa ni mimi niende nione. Sasa tulikuwa na waibaji wengine warafiki wangu. Nikakaa nikasema nijikaze nione hivyo venye watu walinasema na nimuone. Juu nilikuwa nimemnunulia suti na kiatu na kila kitu. Mzee waliniambia kama ni watore nguo ya bwana yangu. Nikasema siwezi mtorea hii anunuliwe mpya. Wakaniambia kwa komite wana pesa ya kununulia. Mimi ninunue. Si wa rafiki kuna pesa walikuwa wamenipea kwa hivyo nilienda na nikanunua. Mpaka kiatu mpaka na socks. Sasa walinishikilia niangalie. Macho ilikataa kufunguka. Aki ilikataa. Nikajaribu tena nikakataa, kusema wacha tuende. Sijukakuja. Wewe haukuona bwana? Sikuangalia. Nijaribu kufungua macho, nilifika kwa saduku. Nikijaribu kufungua macho na shida, najaribu kuifungua nione inakataa. Mimi siku ikafuniko, nikapanda kwa gari tunakuja kwa mazishi. Tuvituko tu tunatoka. Huku hii nyumba hata ni wenye wamejenga sasa assistant na nini. Huku ni kwa baba yangu. Hii nyumba ni baba yangu amejenga, hata ni fadhili amejenga. Siku walikuwa mbanga lakini mimi sijui. Tuvituko naona kai si waache tu nisiaibike. Hata kama watafanya wanifukuze wakati huu nisiaibike.
Mimi ni mtu mwenye anaficha tu mashida twake kabisa. Mimi before ujue. Mimi natuficha tu kabisa. Wakaanika tu. Wakaniambia, "Oh, bazi Shiro sasa. Juu baba yako amesema huko hakuna picha. Tutafanya ujaja. Tuseme Shiro unatokea na baba yenu tuwaone." Nao watu wa picha walikuwa wameambiwa wakitoka hivyo mnampiga bio. Mwenye aliniambia nifanye hivyo, nikasikia koro yangu nimemchukia kwa sababu ana doubt father wangu. Anataka kama mambo zenye nasikiaga zifanyike kwangu. Kwa hivyo hata akiniambia mimi sikuwa nampenda. Nilikuwa nasikia anafurahia. Anafurahia anataka kwangu kukue kwenye nasikia mtu amekanua na father na amefanywa juu anafikiria hii kwa nini. Anaona tu ananitakia mabaya. Nasimama tu tunapiga picha na father. Sasa sikuwa familia kwa sababu alikuwa ameniambia unakaa karibu na father wako. Kila wakati tukisema msimame unaenda karibu na watu wenyu. Kwa hivyo nilikuwa nafanya lakini kwa sababu mama nataka kwangu kukue kama venye nasikiaga. Hata ashidwe. Tukasimama tunasema kwa hivyo tulipiga picha zote. Na zishi ikaisha vizuri, nikapanda tu maua vizuri, na ikaisha tu vizuri. Sasa ndio waende komiti kanipea 1500. Na kwa nyumba kwa duka kulikuwa na chumvi peke yake. Na kwa magunia makabiti. Mazishi imeisha, si watu wameenda. Si sasa umebaki. No, hakuna mtu alibaki wetu ama wakwao. Tulibaki tu mimi na watoto wangu. Lakini uzuri wa Mungu hakuwa ananionyesha ati kifo imefanyika kwangu. Hiyo pole watoto wangu hata hakuona machozi yangu. Hata anaona kale kadogo kalikuwa kanaenda kukaribia sanduku kuangalia, they know nothing. Kwa hakuona machozi ama hii hofu inakujaga. Sasa nilikuwa nimeomba Mungu hiyo kitu isikue. Kwa hivyo watoto wangu hawakuwa na hofu. Hata alikuwa anafurahia juu anabaiwa ice na nini, si wakati wa mazishi maisha. Si ni kwanza sasa maisha. Ndio nakwambia nimeachwa na 1500. Na kwa duka kumebaki chumvi na cabbage. Haanza maisha kutoka saa hiyo sasa. Kuanze kununua chakula sasa. Kwa hivyo ikifika siku ya 4 mimi nilienda kazi. Na ujue sasa ni kurudi kwenda kwa nyimbo. Unaenda kwa mazishi unaimba, unauza nyimbo zako. Hivyo ikifika katikati mimi nalia ni kama nimekuja kunini. Kumbuko na stress. Customer hata ninunulia, juu amenichukia, juu sasa wewe unakuja kuvumilia. Kutupea nguvu lakini wewe unalia. Sasa ilikuwa stress. Na sina kazi nyingine naweza fanya. Duka imeisha. Si sasa ni lazima niende hiyo. Nikajistiri nikwenda nikienda nasema ziko na maizo wimbo yote naimba kanusu. Ndio watu wasisenze nini na kuuza. Ili tu sasa watoto lazima wakule. Lazima wasome na hakuna otherwise. Nikaendelea tu hivyo. Kumaliza wiki 2, father akanipigia simu. Kaniambia mkwaje tuko vizuri. Mbona nimekutumia 2000 nataka uite marafiki wako, mama yenyu. Wewe upike kamchere na kuja. Nikasema Mungu asante. Father amekuja. Na najua huko wanavuna. Nijua ameniletea mahindi. Juu nikienda huko mahindi, maharagwe, unapofia mpaka kuku za kukuja kulisha. Hiyo time kidogo, hiyo wakati mkienda kumtembelea wewe na bwana yako, mlikuwa mnarudi na chakula hadi kuku? Okay. Chakula na hata anakupea fare yenye umetumia kwenda mpaka kwake. Anakupea fare na hata madhainua anakupea fare. Okay. Sasa hii siku amekwambia anakuja huko. Nilifikiria mambo makubwa, hiyo ndio ananiletea. Juu mimi sina kuku, sina ng'ombe. Tuatuko na hizo vitu kwa saa hiyo. Tukua pesa ikitoka hii nyingine 1500. Tutaweka ng'ombe na hiyo kuku. Sio nilikuwa najenga nyumba za kuku. Sasa mwenye aliniambia nikatafuta marafiki wangu wale wazuri, waibazi na mama na yangu, baba yangu, hata baba yangu mdogo akakuja. Sasa nitusikie venye baba anasema nilikuwa nimepika. Si nikipikia watu wengine chakula, mimi baba nilimpikia doma. Juu yeye hapendi hizi chakula. Kwa hivyo nilipika tu doma twake. Nikimserve akachange sura. Sitaki kitu. Weka huko. Kai ananiambia hivyo mbele ya baba yangu. Kai. Nikaanza sasa kudoubt kwa nini mbaya. Nikawekea chakula. Alianza story mara moja. Unajua ni kitu ni kama ni kitu analia kuambiwa afanye. Na anashindwa atakikitoa aje. Kwa hivyo hakuwa anagojea, alikuja akaanza. Sasa juu nimekuita hapa.
Na nimekuambia kuja marafiki zako mmeko mimi kinye kimenileta hapa ni kukuambia bwana akikufa mtu anarudi kwao. Na sasa wewe usisikie aibu. Dakika hii nataka utoe kila kitu itakupendeza yote. Utoe uende nayo kwa barabara. Usisikie hata aibu watu wakikuona. Juu ni kiako na bwana yako. Wewe usisikie shida. Juu huku juu kuna nini inakuinda tunaita magogo. Madege hizi kubwa kuna magogo zinakuinda. Wewe tu utapata mtu tunotolewa una shida. Oh, alikuambia utoke, utaenda upate mwanaume mwingine akuoe. Sasa alikuwa anasema ni kia uzuri. Juu ameniambia, akaniambia ndio maana nimekuita kuja na mama yako na marafiki zako ili wakusaidie. Ndio sasa usiende na aibu ati tumekufukuzanisha, uende tu vizuri. Na ujue penye ukiwa na wageni unashindwa kukula mpaka jioni juu ya preparation. Sikuwa nimekula jioni, nilipika chakula, sikuweza kukula. Ameniambia hiyo kitu saa hiyo. Nikasikia tu ni kama energy imeenda chini. Nikamwambia baba kuna kitu moja sitafanya. Ni kutoka hapa. Nikamwambia maandiko inasema ukitoka kwenyu unaenda mnazikaisha na bwana yako. Najua ameenda. Mimi nitakaa hapa nipalilie kaburi yake. Na mimi huku sitatoka. Akaniambia unasoma magazeti ama news. Unasikia vitu wenye watu wanauliwa. Sitaki hiyo kitu ikupate. Hiyo kitu tulienda na Ibazi tukaripoti hiyo 310 hiyo wakati. Nikamwambia sitatoka. Yeye sasa akaenda akasema nimekuambia hivyo na hivyo kutafanyika. Si ameenda. Ibazi tumeenda tumeandikisha hiyo ripoti. Na wameenda hivyo. Baba yangu na mama yangu juu ni maskini. Unajua mtu maskini ana sauti. Na alikuwa anafurahia venye sisi nimeendelea na bwana yangu alikuwa anatumia pesa, alikuwa anapenda kama kuna bwana angepeana usikie kukasirika. Anapika mandazi hapa na nikulipa mtu ndio tuiuze, huyo mtu anapewa. Watoto wakitokea shule badala ya peka moja. Waga nakula ine mwingine amekula gai. Namuuliza gai. Si hata ningenunua ya bagiti. Juu sasa faida hata iko wapi? Na sasa hiyo nilikuwa nimekuja na rafiki yangu. Na ni Mwibazi bado. Akaambiwa pepe na apelekea watoto. Bwana yangu hiyo hesabu ya hasara. Hanaga yeye atapeana, ibidi uzoee, useme peanaga tu ikiisha tutakaa tu. Juu wezi mbadilisha. Ikaisha hivyo. Kwa hivyo alikuwa anasaidia wazazi wako. Kabisa. Hata brother yangu akiwa university, juu hakuwa na upendo kwa familia yao. Akachukua upendo kwa watu wetu. Hata sometimes nilikuwa namuuliza ati, unajifanyaga aje na watu wetu? Juu wao wanaongea na yeye direct. Na alikuwa anampenda, lakini alikuwa anapenda mpaka na watoto wa shule. So hii time umeanza kupokea threats kutoka kwa father-in-law. Ameniambia na wameenda, nimebaki huku peke yangu. Sasa si imeisha hivyo. Si nikaambiwa na marafiki zangu venye waliongea wakaniambia enda uongee na DC. Umwambie hiyo mambo, usiende kwa chief. Juu sasa chief venye tumeona ni kama wako pamoja na huyu baba yenu. Sijui waliona zeni tufununu tulifika. Ati ni kama ameambiwa 15/100 for free nikitoroka hapa. Akinikana na nitoke. Tukajua hako nikakuru tu kenye kusikiza tu. Tukaenda tukajulisha DC. Nikarudi tu nyumbani. Kaniambia akatuambia tu nirudini nyumbani tutaona venye kutaenda. For any information uniambie. Nikarudi nyumbani. Sasa nikaanza kuona kumbe venye watu wanafuguzago, kumbe venye marafiki walikuwa wananiambia naona ni kama wanataka ikue hivyo, kumbe ndio iko. Ndio nikaitwa na chief, nikalitoa barua ya chief. Nikutane huko kwa chief, father-in-law ameniita huko. Ndio nikaenda. Father-in-law akasema niende. Chief akamwambia huwezi ukamfukuza. Atoke aende. Beta useme nimemugawia haka. Lakini huwezi ukamtoa aende. Hapa kwa chifu huyo yezi sheria imekataa. Ndio baba akaenda. Ikakuwa na mkutano wengine. Si kumbe baba amejipanga. Akasema nitamugawia ka 50/100. Lakini yako ka 50/100 ni kuonyesha hakaka na hii nyumba
kamekata hii nyumba nusu. Nikamwambia basi baba, nimekubali uza kwote. Lakini nigawie tu hapa kwa nyumba peke yake. Juu already there before tukikaa na bwana yangu alikuwa ameshatugawia shamba. Alikuwa na shamba kubwa sana. Akatugawia na hakutugawia tu hivyo. Akauza nusu, akauzia mwingine kwota na mwingine kwota. Ndio hii kabaki ikakuwa yetu. Kwa hivyo aligawa shamba kinusu, aligawa nusu eka mbili. Si amegawa eka moja yeye auze na hii nyingine tubaki nayo. Juu bwana yangu amekataa kuenda. Wako ndugu wawili. Huyu ndugu mwingine si amepo kinusu akule hiyo pesa na fadhaini ro kinusu. Si wakajia bwana yangu mathataito. Si taito zitatoka siku 4 sasa. Yangu na hao watatu wameuzia. Fadhaini wanakaenda na kaka. Na hiyo imeisha hivyo. Na sisi tukaendelea na maisha yetu. Sasa unaona title D hazijatoka bado. Hao watatu waliuzia baba. Bwana yangu kila siku anawaambia watoe pesa ya title D ili tukue nazo. Wanadili hata wanakataa life. Anawastaki kwa chief. Safari zenye najua bwana yangu alienda kwa chief ni safari 5. Kuna wakati aliniambia akitoka hapa anakienda kwa chief nimpe 200. Jua watu wanabakigi na chief wakimpe kitu, yeye anaambiwa aende juu ana pesa. Akaniambia nipe tu 200, ndio akiambiwa arudi nirudi hata mimi na Kenya wanatoa hata mimi nitoe. Sasa si unaona tulikuwa tumegawiwa sasa hiyo style. Wanakataa kutoa pesa za title D. Sijui walikuwa na delay nini ama ni wajenge. Juu walikuja walikaa nyumba hata waliingia kama hazijaisha, wajenge wajipange mambo zao. Ni kama hakuwa na title D ama sijui ni nini. Juu walikuwa wameshikana watatu. Wanakataa tu. Bwana yangu anawastaki wanakataa. Sasa ndio bwana yangu akaniambia sasa wanakataa na nyumba yangu tulikuwa tumejenga hatujaweka mabati kimediria hivi na sisi tuko kwa ile dogo na kijana anaenda kutairi. Ndio tukadiscuss tuuze yako ka 50 by 100 kwa shamba yetu. Hii pesa tuweke mabati na tena tupate pesa ya kutoesha hizi title deeds. Zikibaki kwa akili hao wataziendea. Tuachane tu na wao. Tuimekaa hatusikizani. Ndio tukafanya hivyo. Tukauza ka 50 by 100 akapo 500,000 kanatoka 1 million. Ndio tukaweka mabati na tukaanza process sasa ya nini? Yaende yaende kubadilishwa. Akigongo na gari madhatetu ilikuwa kwa mfuko. Akigongo na gari juu alikuwa aende kesho. Na huyu jirani mmoja alikuwa ampe 70,000. Sijui ni deni ama ni nini. Sasa asubuhi ndio alikuwa aende. Si alikuwa imeweka kwa mfuko. Penye aligongo na gari hiyo title D venye ilipewa mzee wa kijiji Juni step father. Hiyo ndio alipewa. Kwa hivyo sasa mambo na kugawa shamba na imeenda aje. Mimi yangu ilipotelea hivyo. Juu si mother title imeenda. Na sijui process za shamba. Na tena ile wakati bwana alikufa father in law before aende Joro aliniambia nimpe makaratasi zote. Kampea. Ndio anitishie hii 500. 500 shamba si tulikuwa nimeuza 1 million tukapewa 500. Si kuna 500 imebaki. Na bado shamba haijabadilishwa. Akaniambia leta hiyo makaratasi yote. Hata palikuwa na baadhi certificate za watoto photocopy. Akaniambia tu hata yote tuikae juu hii makaratasi ni yako tutakurudishia tu. Tukuitishie pesa ili umalize nyumba. Hii nyumba si unaona itaisha. Hata hizi viti tu hata ni za kupewa juu tukua hata bwana yangu atakuwa amelipa mpaka mtu wa furniture. Nusu. Na huyo mtu wa furniture alinyamazaga tu hivyo na akaenda hivyo. Haongeagi. Anitishie hizo pesa. Nimpe kia kitu. Bila kujua. Si nilimwamini. Ili atutishe pesa hiyo. Hii time umetuambia bwanako akigongwa na akikufa alikuwa na hiyo mother title kwa mfuko. Kwa mfuko. Na venye aligongwa ulikuta ametupwa na kwa majani. Wewe ukiangalia unaonanga alikufa normal ama ni kuuliwa. Inashindaka kukua normal kwa sababu kuna kitu moja inaniuma sana. Si amegongwa na gari. Ujue gari kugonga mtu. Hii gari ya nesi ilikuwa inagonga kimaajabu. Yezi goga itupe kwa dhara. Ikamgonga. Hiyo si harari, ikamgonga. Simemgonga na huyu mtu ameshikwa. Hakulala jela.
hata alikuwa anajidai nio hata sikulala zera hata siku moja, na venye alimugonga akaenda akatoa hiyo pesa. Kesho yake alikuwa kwa barabara naendelea na kazi, si anafanya hapa Kagwete factory. Akaendelea tu na kazi. Sasa kwa barabara nikipita hivi, unajua mtoto wangu aliachwa akiwa mdogo, lazima ningempeleka daycare. Speed yenye lori ya huyo mtu ilikuwa inanipita nayo, ukishaiona kiupepo fwa, na niko na mtoto. Nilikuwa naumwa nikijua aligonga bwana na ni mwezi moja tu imepita, na venye natupitanisha hata nilikuwa naulizaga aje, si hata beta angekuja atufesi tu ama akuje na mtu tu aongee tu aseme hata bore, yani yeye anatupitanisha tu kimadharau. Na ndio hiyo hata story zinajaa yeye hata kulala ndani kaisha hivyo. Alafu tena ingekuwa ni halali how hii preparation kwani ya watu hawakushtuka na kifo ya bwana yangu, kwa sababu ndio wanipe misumari. Si mtu mwenye hana hayuko hajajipanga, na kuna mtu huyo na mzee wa kijiji hapa kwetu akaniambia, mama Edwin, shika hii title niweke vizuri sana na hii misumari na simu. Yeye title ndio aliweka, akanipatia na mkono misumari na simu. Nilijua alikuwa na title deed juu ya kopruka askari wa plants kwenye alipelekwa, wewe walikuja kumtoa hapo, ndio aliniambia na tulimpea title deed. Na nikajua na kweli juu bwana yangu alikuwa amemwambia transfer tunaenda kufanya. Unajua mzee akwambia ati kesho akene tunaenda transfer. Sasa akaiweka kuiweka venye walienda mochari waliandikisha hakuwa na bibi. Kwani na ni kitu kifo imetupata sisi wote asubuhi. Hii design kupatikana asubuhi amegongo mzee wa kijiji kuitwa, hata headman yako hapo. Si ni mwili kuchukuliwa tu. Tulitwa dakika hiyo kuenda wanawa na mtu kupelekwa mochari. Kwa nini hawakuniambia niende? Si mimi ni bibi yake na tunajuana na watu tumekaa nao miaka 10 na wakaniambia mimi nirudi. Wao wakaenda wakaandikisha hakuwa na bibi. Wakakuja mambo ya postmortem nasikia wakiongea hapa kwangu, wananiambia usijali, ama bibi wananiambia tu kama usijali bebe ka baba yenu watakushughulikia. Kakatu. Nisi nikaa tunawaamini kabisa. Tena wakaniambia washaifanye enda postmortem, ati mtu anaekelea juu ya meza anapasuru na choka. Nikasikia hata hiyo siwezi kanyaga enda. Nikasema wacha waende, ndio wakaniambia tao wa baba wenyu wakikuja ni kama kichwa itakuwa ni kama wazimu juu hizo mapicha. Nikaambia na waende tu, na waende. Sasa nikuulize Rachel, mtu pengine akiwangwa, sio gari yenye ilimwanga, ni ya mtu alikuwa anafanya kwa kampuni. Alikuwa na private yake juni usiku. Hakuambiwa compensate, hakuna pesa ulipokea compensation? Gai pesa kwa OCS waliandikisha bwana yangu alikuwa kimkula kikitu hivi. Kwa hivyo no case. Nani waliandikisha? Father in law na mzee wa kijiji nao wenye walienda. There was no case. Hata ndio wafanye postmortem waliambiwa wafanye, wakasema haina haja. Wakaambiwa ni lazima mfanye. Juu hiyo inakuwa ni ya lazima. Wao angeshughulika. Wangeshughulika. Waliandikisha kilikuwa kimkora. Mimi kurealize hii mambo kujua venye tulikaa akaniambia mtu anarudiki kwao, ndio tulianza process ya kujua aje basi huko moja ndio hakuniandikisha. Basi sasa hata hiyo mambo yote walifanya si yuko. Ndio nikajipanga kutoka hapa nikatumua fare nikaenda Upland kwa mochari. Hapo ndio nilijulia mambo. Nikasema nikapeana yoroje waangalie date za kukufa juu hata sina sikubuki. Wakaona wakaniambia hatupeanagi permit mara mbili. Hiyo tulipeana na paliandikishwa hakuwa na bibi, kwa hivyo sasa si hatukujui. Nikajaribu kueleza, akalikuwa kasichana kama wewe, akaniambia no. Bahati hao waibaji wanajua mwenye mochari na mwenye mochari anawajua. Mmoja akampigia huyo mwenye mochari hapa ndio akamwambia msichana amesimama hapo, mupeni permit aende death certificate. Ndio kasiana kakapiga simu na mwenye mochari kakaambua huyo mpe haraka sana ninamjua. Kasiana kakaambia wewe mama, mnakujaga kwa mochari tunaona mili inaletwa na nyinyi mnalia pale, tunashindwa tutawatoa aje tuwapie mkuje mpaka hapa. Hii mambo ya hofu zenyu wewe ilifanyika aje, aliletwa kwani hatukukuona huku kuja? Nikamwambia sikuja.
Akaniambia huku kuja. Unaweza bwana yako anaitwa mochari na ukuja. Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia hiyo ndio kitu mnafanyaga ya ujinga, mnaleta watu hata mnasema mtaingia mochari, mnakaa huko. Watu wenyewe wanakuja wanajipanga na wetu wengi wamefanya hivyo. Lakini akanipa permit. Bio nikaendea kwa death certificate. Nikailipa, nilirudi nayo. Kurudi si kufika huko. Nikasema sasa kujipea nguvu. Sasa na wacha niende huko hapo hadi nijue aliandikisha aje. Kaambia Mungu nipe nguvu. Nisikute hiyo gari mgonga juu ni karibu iko hapo. Isioni magari zimegongana. Nikaenda nikakuta huko huyo mkubwa. Mkubwa kuniona alishtuka juu niko na picha za mazishi, niko na kila kitu. Alikasirika. Hata mwisho alinimena na kuambia utafuta wakili mama juu ya kesi ya insurance. Juu mama atakuwa na uzito. Akaniambia huyo baba arudi kwa hiyo ofisi nitamchapa vita aone anatudanganya. Na akaniambia na nilipita hapo kwako nikashindwa. Juu amesema hakuwa na bibi. Ni Waganda venye Waganda ndio wanamtembeleaga wakienda, kwa hivyo hatuwezi waita kama bibi. Nikashindwa bwana alijenga hii nyumba yote bila bibi. Lakini juu kwangu always kuna kuwa geti zimefungwa, nimezoea tu kutikaishaga hivyo. Huwezi kuta mambo open. Akaniambia nilipita hapo, nilidoubt nikapita hapo. Lakini juu headman yako na Semi na hata wakiwa na baba Semi kitu, we correct kutoka kwa headman na chief. Nikakubali tu ni hivyo. Sasa akakuwa na uchungu sana. Akaniambia nitafuta wakili mama ili akue kwa hii kesi. Si ndio akaniambia kuliandikishwa ni huyu Muganda, sio bibi. Sasa kutoka hapo nikatafuta wakili mama. Nikamwambia na sina pesa nini, tukaongea naye nilijulishanishwa naye na mchungaji mwingine. Mchungaji naamini huyo mtoto ni rafiki yao. Kwa hivyo nikamwamini tu, akaniambia atakula 30%, nikamwambia atakana ni 50%. Nishughulikie juu sina hata pesa ya kukupea. Nimeweka faili na nini. Kube nikaachana tu nayo kesi iendelee juu na huku kwangu niko na makubwa hii ya shaba. Nayo ndio inaendelea. Kube hata sijui ili alipeao nini ama kulienda aje. Last year ndio ananiambia niende nichukue inaitwa good conduct abstract. Enda uchukue abstract juu sasa mko karibu kulipo. After miaka 4 uende polisi upewe abstract. Kuenda ule askari alinijua. Hayuko. Ni miaka 4. Nikaongea nao askari, walikuwa na uchungu sana, wananiambia enda ukuje kesho asubuhi. Mkubwa wako amekuja upewe hiyo kitu. Nikienda wamechange sura tena. Au kusaidika. Hakunisaidia na hakunipea abstract. Tena huyu wakili badala angeniitisha abstract kwa wakati yako juu ni 1 month ilikuwa imepita. Ndio tushughulike na hiyo abstract, hakuniitisha na nitisha zaidi. Kwa hivyo hukuelewa. So Rachel, nataka ndo mtu mwenye anaangalia I understand. Venye bwana wako alikufa, baba yake alienda akasema yeye ni mkora tu wa kawaida. Kwa hivyo hata hakukuwa na compensation. That is one. Venye walienda kwa mochari, wao waliandikisha hana bibi. Kwa hivyo hakuna mali ulikuwa unakujia kwa permit ama documents zake. Akakuja akakutisha documents ukapeana. After mazishi akakuja akakwambia mtu akikufiwa, bwana wako akikufa unafaa utoke uende ukaolewe kwingine. Sasa saa hii umepokea degree ya kutoka. Na venye mtu mwenye hata anaangalia akifuatilia story, kuna hiyo yenye kuna chief, kuna headman, kuna before degree itokee. Before itokee wanakaa wamehusika hapo katikati. Before itokee ilienda kotini juu chief tumekataa kuelewana. Juu nimekataa 50 by 100 amenipea, nimemwambia anipee nyumba tu auze kwote, amekataa na mimi nikakatana na hiyo mambo yao. Nilibidi tu nitoke niende. Juu akiniambia mambo ziko na uchungu na umo juu hata watoto sina chakula yao. Sasa kuna basi tetu alikuwa ameniambia ukisikia wanakuambia kitu inakuuma sana usiongee vibaya. Wewe kazi yako nimekupea. Ukisikia imeumo unatoka wewe unaenda tu pole, unaenda unasema tu acha tu niende. Hivyo tu ndio nilifanya. Chifu ndio wakatoka wao wakaenda kotini. Kwenda kotini wako na wakili na kila kitu. Nililetewa barua moja nilikutaga hapa. Imeandikwa ati mimi ni mtu wa kurent. Nimeuza dhara yake, nauzaga dhara huko nimepanda
Yeye hata hajaipanda kitu. Ameishi Njoro miaka yake yote. Huku ni kuanguka. Nimeuza dhala yake, nimekata miti na nimeharibu. Si walikuwa wamekuja wamekata tukota tutatu. Nimeng'oa hizo vitu. Mihaka. Hiyo mihaka ilikaushwa na Mungu. Mihaka ya genuine ikauki. The big ones. Zile zilikuwa zimekaa zangu kitambo hata hazikuwa ikauka. Hizi zao zilikuwa zinakaukaga tu. Mimi sikuwa naziguza juu naogopa mamambo. Sasa wakasema na hata hizo nimeharibu na pesa ya safari yenye walitumia yote ni walipe 1 million. Hiyo ndio nimestakiwa kotini. Mimi ni mtu wa client na nimeharibu hizo mambo zao zote. Na ulipe 1 million. Na nilipe 1 million ya kuharibu hizo vitu zote. Hata hiyo makaratasi niko nayo. Na nikakuwa kuna siku ya kwenda kotini. Sijaenda kotini. Kwa gate nauliza soja. Anamwambia asome makaratasi, aniambie kwenda. Kaniambia wewe enda pale, nikaingia kwa ofisi. Tuchana tuko hapa tunaniambia, hii wewe huwezi ingia huku. Tafuta wakili ndio atakufanyia kesi. Nikawauliza, si jaji yako huku? Na nimeitwa. Si niingie nimwambie mimi ni bibi huyu, yani jitetee hivyo. Na kuona ni kama nilikuwa tu mtu wajui mambo. Wakaniambia hapana, kuna tutakusaidia kupata wakili. Nikamwambia wakili vile wanalipa pesa mingi, akaniambia hata kulipa pesa mingi. Kuna wakili alikuwa huko ndani, kama ni mgoze. Kwa hivyo alitoka, nilipanda gari yake. Gari kubwa, tukaenda kesi kwa Githunguri. Tukaenda hapo Neema House, ako huko ni Mkabira. Kumpea makaratasi zangu zote na kumwambia, ananiambia, "Gai, hii kesi yako mama ni ngumu. Wewe unless tuandikanie, nitakata shamba hapo." Gai. Nikasema ni sawa. Kaniambia na niache pesa sijui ni 1500 ya kusema amechukua hiyo kesi. Haikuwa nani hakisha yeye achukue hiyo kesi. Nikamwambia acha tu nitoke niende narudi. Nilikuwa nasadidiwa na mzee mwingine. Ni mkonge kabisa. Hata alikuwa anaenda na miti. Yeye ashaifanywa mambo kama hiyo. Akasaidiwa. Sasa yeye alikuwa ananipea advice. Nikapata gari nikaenda kwake nikamwambia venye sijaenda. Sini umepoa makaratasi? Hujaingia kwa jaji. Juu umeenda umeambiwa uweze ingia huko. Anaweza kuwa na wakili. Si mimi nimeenda Limuru. Sasa hata jaji hajaniona. Kwa hivyo sasa karatasi yenye ilikujia tena ni dikiri. Na hata mimi sikuijua. Si nimeenda, si unajua mama mjane kazi yake. Nikaenda kwa kanisa. Tunajitolea tu kwa Mungu juu yeye ndio usaidizi wetu. Nikafua kadhi zote za kanisa. Nikaoga kumaliza, nikakuja bio kwangu nikaoga, kulikuwa ushirika, nisikuwa ushirika. Ili tukimaliza ushirika niende nirudishe vitambaa. Kumaliza ushirika nikikuja nyumbani, watoto wangu wananipigia simu wakilia, "Mama, ulienda kotini?" Akamwambia, "Hapana, mimi niko ushirika. Tumepoa 7 days tutoke." Kuna kasana kangu kerefu sana kalisoma hiyo. Kakilia. Nikamwambia 7 days tutoke. Nikauliza Mungu gai. After nimefanya hiyo kazi yote last hii, nikakuja ndio nikasoma. Mimi sijui dikiri kusema nini. Lakini nimeelewa, nimeambiwa for 7 days nilikuwa nimetoka kama sijaguza, nimetoa vitu zangu zote. Si mimi nikaita yule mbaba. Nikamwambia kuja, nimepoa siku 7. Mbaba wangu anajua kusoma. Yule mkongwe. Ananiambia wewe acha kuogopa. Yeye kwake ni alisaidiwa na mkubwa sana serikalini. Yeye alikuwa amenyang'anywa shamba, alikuwa mpono wazungu. Na ni maskini na ikanunua watu wakubwa. Kwa hivyo yeye alijua tu mambo. Alikuwa ananiambia tu na tumwamini tu Mungu. Nikamwambia gai ndio hii hata ajui, sijui kama ajui dikiri. Yaani mimi siku 7 siku 7 wacha tuende. Tukaenda akanionyesha na mtu wa Human Rights mmoja wa hiyo kikundi yao inaitwa Safco. Ndio akaniambia tutashughulika na haraka. Lakini nitafute 15,000. Gai 15,000 hata ungenitisha 5,000 na sina hata 500. Mimi sasa kutoka hapo nikaambia Mungu nisaidie sasa. I have nothing to do. Kazi yangu ni huyu mzee akikuwa ananiambia
Yeye kwake kulikuwa kunaambiwa kubomolewe. Hakuwa nashtuka. Alikuwa anaombea hiyo nyumba yake na anaiambia wewe nimekwambia nikukute hivi na anaenda kazi. Watoto wake wanamwambia tumeambiwa tutafukuzwa. Anawaambia mkifukuzwa msiende bali mkae tu pale nje ni wakute hapo. Kwa hivyo hata watoto wako ukikuja kubomolewa uambiwe wasiende mahali wakukute wapi? Wakute tu hapo. Kwa hivyo hiyo ndio nilikuwa naambia watoto nenda tu kazi nafanya. Na unafanya kazi na sisi kwa hivyo hata nikienda kazi napata tu 300 400 hata wengine wakipata pesa. Juu mimi sasa si uko sawa. Tukafanya nikakaa mpaka sasa ile wakati makaratasi ilisaviwa serikali yote kwa chief kila mahali. Sasa kumedikilio kubomolewe. Kwa hivyo hao watu wakikuja wasiulizwe kubomolewe tu. Washapewa permit. Kila wameshao hata wako nayo. Huyu msichana wa kuvenya alinitisha hiyo nikamwambia sina. Kaniambia tuende kwa cyber tuandike barua ya kusema watupe time. Watupe tu time ndio sasa huku umepata pesa. Nikawasabu wote nikisema rupe time. Sasa alikuwa mpeka polisi wananiambia hii inakusaidia nini? Hii ni hoda ya koti. Wewe unaleta kako. Wacha tu tuchukue tu just kuchukue. Na huyu wime nitakaniambia boa usijali umewapenda. Sasa venye tu nilikaa tu hivyo ikakuwa kubomolewa kuko karibu. Ni hao maskari wanazuia DC anadirisha. Wakaniita tu nikaitwa na askari mmoja huko inspector akaniambia sasa mama mbona hujatoka na baba yenu ameenda kwa kubwa yote. Saa hii hata hakuna mkubwa unaweza enda kwake juu baba yako ameenda kwa kubwa yote. Nikamwambia mimi mkubwa sina shida hata kukibomolewa. Hata nikitoka hapa kwako naenda nijulishe Mungu hiyo mambo yote nirudi niende kazi. Kwa hivyo sina shida. Kama ni mapenzi ya Mungu, hii kitu siwezi zuia. Hii kitu sasa hata siwezi fanya chochote. Kwa hivyo nitaambia tu Mungu na niende kazi. Kaniambia nikaachana nayo nikaenda juu. Kama ananiuzia kuogopa. Sasa naogopa kama nikubomolewa itabomolewa tu. Kama ni mapenzi ya Mungu itatendeka tu. Nikaenda. Ukaa siku 2 nikapigiwa simu na huyo askari kaniambia nahitajika kwa DC. Nikaenda tu kwa DC venye tu nimeitwa. DC akaniambia mama unajua kwako kunakuja kubomolewa. Nikasema yes if it is will of God mimi mkubwa sina nguvu ya kufanya kitu yote. Lakini wewe unajua uko ni kwangu. Uko na uhakika uko ni kwangu. Sisi hata uliniambia ni uliniandikia barua ya restriction. Chief alikataa kuniandikia barua ya kusema mimi ni bibi hapa. Kwenda kwa DC akakomandua andike haraka sana na akaandika. Na nikaenda nikaweka restriction. Kwa hivyo nikajubia DC wewe uko na uhakika uko ni kwangu na wewe unajua ni kwangu. You have all information juu hata kama mimi utaniamini si juu ujue watoto waliingia lini hata zinaiba muulize na watoto wamekaa lini na tena nakaa huko kama nani. Kwa hivyo wewe unajua lakini hakuna skandazuia kubomoa. Mkikuza na mubomoe kama ni mapenzi ya Mungu juu yenyewe venye imefika hapa kama ni mapenzi ya Mungu sitabomolewa. Na maandiko imesema muamini Mungu hawezi aibika. Kama nitakuwa kwanza kuaibika sawa tu. Sitazuia chochote. Kama mimi niko sawa. Nakuja na wabomoe. Wakaniambia tutafanya tunakuja kwako. Wakakuja sasa wote Father Inusi alikuwa huko. Wakakuja wote Father Inusi askari wote. Wakaanza wakauliza Father Inusi huyu mama unamjua? Father Inusi akawaambia hebu muulize kama nimeshawahi lala na yeye nikazaa na yeye watoto. Wakamwambia sivyo tunakuuliza huyu mama unamjua? Hapana simjui. Alikukana. Askari wakauliza watoto hata hawa wajui si wajui. Huyu anaitwa nani? Ni majina ya familia nimeita wengine kwao na wengine kwetu. Kasema wajui. Brother Inu akaulizwa aje? Tunakuuliza tu na siku baya. Iko umekufa. Bibi yako akuya kama hapa. Ungependa afanywe aje? Brother Inu akasema italingana. Wakamwaliza italingana. Okay. Tuambieni ni nini huyu aliwafanya mpaka hii chuki na hii kumchukia kaingia hivi. Father Inu alikasema nilimita katika mzee. Of which hata kama mimi sijui hii mambo kaa hiyo kutukana kumuita kama kamzee siwezi yeza. Nisikujitetea. Nyamaza tu.
Akasema ati hata nilishawaita mama wakuje wamchape. Na unajua ni wa mama gani? Ile siku alikuwa amenita na mama na baba na marafiki zangu. Kuna rafiki yangu alimuuliza, na wakati wa mazishi si ulisema huyu mama unamjua? Mbona umemkana ama unafikiria hatukua? Alikuwa mama mjane, hata yeye ashapitia mambo kama hiyo. Sasa baba Fadhainu akasema, before nirudishe hiyo swali, ondoa watu hapa. Nikawaondoa, nikawafungia kwa nyumba. Kwa hivyo hakuongea tena. Au ndio alikuwa anasema ati nilita mama ampige. Tuelezee saa hii mnafaa kutoka. Wewe unaona mkitoka hapa mtaenda wapi? Sasa kama ni kutoka, hiyo dikiri venye imesema, mimi siwezi toka hapa. Nitaka serikali ikisema ikibomoa tu, nitaweza kuambia Mungu anionyeshe njia. Juu ni chungu kutoka kwako na watoto ukarent. Na nitakaa mpaka wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho ni mgani? Kwa nyumba imebomolewa, serikali imenitoa nje. Sasa hapo ndio nitaulizia Mungu wazi. I have to, nimekugojea mpaka imefika nionyeshe kwa kuenda. Nimengoja mpaka wakati huo. Lakini kuna mzee amejitokeza Friday amejitokeza kwa wiki mbili, akaniambia nipeleke dokumenti zote za mambo zangu. Already kotini kumeshapeanwa hizi mambo zangu file, sijui inaitwa aje. Jaji ndio hajasoma, ilifaa jaji asome Monday, si ni jana? Anaangalia Cornelia, anaona jaji hajasoma bado, lakini iko kwa online yake kidhunguri. Kwa hivyo tu jaji akikupenda asome aone, aniambie niende nijitetee mbele nikunde, ama tu serikali. Mungu atumie serikali. Si Mungu ndiye anaweza itumia inisaidie. Ikinisaidia ni vizuri. Bwana yangu venye aligawiwa, yeye alitoa pesa yake titodi hapo. Hao wengine ndio walikataa. Savi anajua kila kitu. Chief anajua ukweli yote. Headman ni neighbor yangu. Mzee wa kijiji ni jirani yangu. Nyumba mbili tu ufike kwa za kijiji. Nyumba tatu ufike kwa headman. Kwa hivyo they have all information. Hata kama mimi wanaweza kuwa amenichukia hata chief, wanisamehe tu, waseme ukweli. Watoto wangu waishi. Hii maisha ya watoto wangu wanaka kufiwa, kuishi na mashida. Si waache tu wasome. Huyu mkubwa aliafektiwa tu, hata form 2 hakusoma. Sizo wakati baba yake kufa alikuwa form 1. Ona ni za shule. Uko na huyo unamlipia 8,000. Uko na wengine primary si bado tunalipa. Form 2 hakusoma kitu, alisoma tu tuseme tu miezi 3. Sasa alipata D+. Ni mtu alikuwa anasoma. Naomba tu serikali saidi hao watoto wengine wasome na tukae na amani iishe. Chifu wetu wafanye haki, wafanye tu haki hiyo tu, wafanye haki ishe hivyo. Juu sasa baba yangu akishiko huyo Fadhainu ni mtu ako na 90 years. Sina anaenda kukufia huko. Akikufa sitasemekana ni mstakiaka akakufa. Na sina kureact. Ningeomba Mungu juu yeye ni mwaminifu asaidie tu serikali, juu serikali ni ya Mungu. Hakuna mtu wako serikalini kama mtu wa Mungu hakupenda. Si maandiko inasema hakuna kitu unakuwa nayo kama Mungu hajakupea. Kwa hivyo si hata hizo vitu Mungu amewapea, wanihurumie tu. Ni kitu rahisi, juu hata Zavia kitu anajua. Jirani wanajua. Tulitoa buzi, ukigawa shamba kwa ukikuwa unatoa buzi. Tulitoa buzi 2 mnono na pombe mtungi mmoja. Na wazee wakakula na wakakunywa tena watakana hizo buzi. Waangalie tu, hii ni kitu rahisi sana. Hata nakumbuka OCS kuna siku Fadhainu alinibomolea nyumba hapa. Ameishi na 210. Akabomoa ile, unaona ile. Ni alijenga na siku wiki moja ilikuwa imeisha ile. Juu alikuja kama kijana wangu next week ndio anafanya exam ya form 4. Mimi nikijitayarisha nasikia bom nyumba inabomolewa madhara paka kutoka gai kuna bomolewa.
Nikarudi tu nikuomba mimi na Mungu tu ndio Mungu sana tafutaka tu kama Mungu nipe nguvu. Nikatoka vizuri, nilikuwa meoga. Kama naenda kazi nikakuta Father hapo, nikamwambia baba habari, kanyamaza. Nikamwambia brother habari yako? Brother akaniambia mzuri. Nikaambia umekuja kazi? Akaniambia tumekuja kazi. Nikawaacha tu akibomoa, watu wamesimama wanajiangalilia. Nikamwambia tu kijana wangu ukae kwa nyumba usitoke. Nikaenda, nikapigia ule sasa mzee sasa huyo mkonge tu. Nikamwambia kwangu kuna bomolewa. Akaniambia tafuta fio ukuje pio nikupeleke kwa county commander. Nikaenda, nikapata gari kanipea lift mpaka banaitwa kwa Mathole. Kutoka kwa Mathole nikapigia mtu simu anipee tu ka 30 bob kanifikishe Limuru. Akanipe kutumia 50 nikaenda Limuru. Kufika Limuru tuko na fare ya kwenda hata hiyo mzee hatuna. Nikaachia mtu simu hapo. Nikamwambia naomba tu kana hii simu yangu nipea tumia 3 peke yake. Nifike Kiambu na kuja nikampeka kesi. Akakubali na hata anijui. Nikamwambia baba, nikalipia baba, mimi nikalipa tukaenda. Kufika county commander, Mungu alimuguza tu. Akaniuliza tumekuja nini? Nikamwambia mimi bwana yangu alikufa na nimeacha kwangu kuna bomolewa. Akaniambia kuna bomolewa, nyamaza. Akapigia UCS wa Upland. Akamwambia nisikutwe na machozi ya wajane huku. Before ifike ikupatage wewe. Uamulishe of askari wa Kagwe. Usaidi wote watataka nitawapea. Hizo vitu zishikwe zote kwenye zimepelekwa. Huyo Father ashikwe na kila mtu mwenye amenunua hizo vitu washikwe wote. Ili si tumemaliza hiyo kitu saa 9. Nimefika huko late juu. Fare ilikuwa shida. Mimi kurudi huku nilirudi kitu saa 4 usiku. Kwa hivyo haisikushughulikiwa, lakini already OCS ameshaabua na amepiga simu Kagwe. Na OCS amejua sasa nimetoka juu, nitoka county commissioner nikakuja kwa OCS. OCS ataniambia nipe 500 ndio nifike kwetu juu gari zimeshaisha. Ili nikilipa pale 50 bob huku nilipe duthi 400. Akanipe. Mimi nikakuja. Kwa hivyo asubuhi askari wa kwetu walikuwa wamenigojea juu simu imepigwa kutoka county commander, hivyo na wameambiwa. Askari kwetu walinishughulikia sana. Hizo vitu zikashikwa na baba kushikwa akachukua mpaka fingerprint. Akaomba tu asiende jela. Niitwe tu asiende hiyo nyumba atanijengea. Akaambiwa leo ni Thursday. Uijenge before Monday ifike. Juu ikifika Monday unaenda kotini bila fine. Hivyo ndio kumesemekana. Baba alijenga mbio. Ndio ile sasa. Akairudisha na akajenga. Naona kwa polisi they react haraka sana, huwa ana react haraka. Lakini huku kwa mashamba ndio shida. Unaongea na chief vizuri, unaongea na yeye ama headman nilikuja kujua ni mbaya juzi. Kumbe alikuwa ananioji mambo zote na nimepanga aje. Ukienda huko washapanga. Sasa saa hii nikuulize, ukifuatilia hizo threats zote ulikuwa unapokea kutoka kwa father-in-law, hivyo venye ulikuwa unaamka na kuta kuna bomolewa, unaona kama wewe na watoto wako mko safe mkiwa hapa? Already hatuko safe anymore kutoka kitambo. Tumeishi kwa grace ya Mungu na kwa maombi na kwa kuwa Mungu alinionyesha kenye ni kyangu hata kubali ninyaganywe. Sasa nashika hizo mambo za Mungu. Tu Mungu akipenda anakutokezea kwa ndoto ama tu mimi kwa ndoto. Ananionyesha kenye ni kyangu hata kubali ninyaganywe. Ako ka sound, ako ka kitu Mungu aliniambia ndio nakuwa nimejishikilia. Na Mungu ni ulisema, ni wewe ulisema. Ninajishikilia na ako ka Mungu. Juu hakunionyesha ndauriwo ama nitafanya chochote. Hata kama wananithreaten, hii shimo yangu ya maji umepata hapa tunakuta imewekwa methano. Wacha methano. Unaona Father-in-law akibomoa hapa, alibomoa akafika chakula ya watoto nilikuwa nimepanda hii bosho. Ni watu wanalipo. Dhala nepegea sinaiuza 10,000. Ikapigwa dawa ya kuoza. Yote ikaoza. Lakini Mungu hakukubali ioze. Ilihoha, ikarudi ikashoot. Sasa ni Mungu kunionyesha hata kama utafanywa utamalizwa. Mungu anaongesha mtu tu na sign. Juu yako tu kunawekwa hii vita. Tena uzuri ile wakati bwana yangu alikufa alinitokezea kwa ndoto. Nasikia ati mtu akikutokezea kwa ndoto ni mbaya. Mimi hiyo ilinisaidia.
Juu venye itokea kwa ndoto alikuwa na ile nguo nilimnunulia. Alikuwa msimati sana. Nikamwambia, Daniel, imagine watu wanasema ulikufa. Guy hujakufa. Akaniambia mimi sikukufa. Niligongwa na gari nikaenda Kiambu. Nikatibiwa nikapona na ndio huyu hapa. Mimi nikafurahia. Sasa nikaanza kumwambia kwanza ule kwa barabara ni daktari mwenye tumeuzia alizoni father ino. Imagine hata yasema tumekufa. Akaniambia mimi sijakufa. Nikamwambia father ino wakati wa mzishi wanafanya hii wanafanya hii. Akaniambia hiyo kitu niliona na nikaambia babu awaonye. Nikamuuliza uliambia babu awaonye? Na babu alikufa, ulimwambilia wapi? Akadisapia. Hapo ni kama alichukua kichungu kyangu kikubwa kitatoka juu. Nilimwambia kitu ningemwambia. Unajua sasa bwana hata ukipata kishida ukikuja umwambie yote unasikia uko free. Sasa nilisikia hapo niko free. Sasa yes tuko kwa hizo mashida lakini diliteni zetu ni tumezizoea. Watoto wamezoea kujiweka. Hata ukimsalimia kwa barabara anakunyamazia. Ukimpe kitu hachukui. Hata haka kadogo. Mkubwa aone tu ni mtu anajua na mama yangu asalimike. Haka kadogo anasema hivyo. Guy, umesalimika na tuliambiwa tusikae salimike watu. Na tusikule kitu wanajua kujichunga. Kabisa anakuja tu wanakaa kwa nyumba hata ukitokea shule ni wadogo wanafunga mlango. Hata akisikia kwenda choo atakojea mpaka wakubwa kuje ndio wampeleke. Tumeishi hivyo for 5 years. Lazima niende kazi yeye. Shoshu alikuja juzi. Ako sasa tuseme kuna mwaka mmoja hata hajamaliza. Hiyo miaka ingine tumeishi hivyo. Kuwazuia, kuomba, kadogo akikuombea utaamini. Kuna wakati nilikuwa mgonjwa na kwa kina pressure iko juu sasa inafika 200. Hata ukienda kwa hospitali zote tunalipa. Sasa unakaa tu kwa nyumba. Nikawa kwa kitanda watoto wanalala. Ninaona kama hata mimi ndakufa. Nalala sasa nikasema aje tuamke tuombe. Kadogo tu na nikadogo kawani. Akasema ndio kaanza kuomba. Aliambia Mungu aje. Mungu nimekuambia hivi. Uponye mama yangu. Kama hutamponya. Nikasema amen. Nimepona. Sikutaka kuambia kusikia kiatabia Mungu there before. Amemia nimepona na yenyewe kutoka hiyo wakati nikapona. Tuseme tu watoto wangu wanajua kujiombea. Haezi toka hapa aende shule bila kujiombea. Juu ataona juu hao wadogo Mungu anatupenda tu. Wanafu kwa dream. Madream mazito. Naota ati akipita pale kwa kaburi ya baba yake anaota akienda hivyo amekuta kaburi zingine 2. Inabidi sasa si tunaomba. Juu hata mchungaji wewe mwambie kikitu, tena mwambie kikitu sio utaotorokewo. Tumeishi kuomba kwa hivyo hizo dhiliteni zote hizo mambo za ni Mungu amezizuia. Tumesaidiwa na maombi. Okay. Yeah. Sahi father-in-law wako akakuwa anakusikia angekuwa hapo na unamuongelesha ungetaka kumwambia nini? Mimi ningetaka kumwambia juu yeye ni baba yangu. Na pengine hizi mambo aliambiwa na mtu akainsistiwa afanye tu vizuri, si alikuwa ametugawia. Asimame na aseme hawa ni watoto wangu. Sijui ni nini ilikuwa imenishika. Venye nilikuwa nimepea kijana yangu shamba na ameziko hapo, hata kuka yangu ameziko tu hapa bado. Wakae na amani na nimewaachilia na wakae na tuishi. Just that tu. Hiyo tuishe tu hivyo na tukae tu venye tulikuwa tumezoea. Roho yangu iko sasa ifikiriagi watu mabaya kwa sababu watoto wakule. Hauna kazi. Unashaba una bolea. Huna hata kukua tutapata mambo yangu ni magumu. Hata ukinifanya magumu hata mimi sijui kuweka kwa roho. Ukiniambia hata nikusamee dakika hiyo na inaisha juu nitakuweka wapi? Watoto hata kupe chakula. Si ni unga moja ile kubwa unamwaga yote. Inakuliwa asubuhi tena lunch. Hiyo mtoto asome havae. Gai hatuna kwa kuweka mtu. Mimi hata chifu wote. Sisi hata sina pa kuweka. Hata uniambie nikuje niwasalimie. Hata kama wamenipitisha uchungu juu chifu. Alikuwa na uwezo. Alikuwa na uwezo wa kusema bwana namjua. Na aligawiwa shamba najua. Ndio hii dokumenti zote. Mama akae na watoto. Alikuwa na hiyo uwezo. Hata usiesi venye alinishughulikia huku na nyumba ikazengwa aliambia chief. Hii mambo imeenda kotini na huyu mama amepelekwa. Haingefika hapo.
haingefika hapo. Akamwambia na uchungu mwingi sana. Chifu akaniambia waliondoa hapa na wakapeka kotini, wasipange na kotini. Akapo hii mambo ingefika hapo. Na natafuta usaidizi kabisa, nimekosa. Si ati nimefika hapa kasi edi. Tumeenda na huyo mzee mali kwingi. Si hata nimeenda kwa ofisi ya spokesman of the government. Si ati sijaenda na nimeongea na watu wengi. Ukiongea na mtu anakuzimia simu. Juu kesi ni kubwa na inahitaji inaonyeshanaga ukisimama na mimi ni kama utamalizo. Kwa hivyo hata huku kijiji si ati sema nini, si ati ni wanyama, lakini wanaogopa. Juu kuna mzee mmoja tu anaweza jitokeza aseme anajua mama. Hakuna. Okay, Rachel. We, mambo zingine ni ngumu hata kucomprehend kwa akili, lakini najua Mungu atakuja. Tunaona venye wewe na watoto wako mna trust God. Atakuja tu eventually. Na najua pengine kuna mtu sahihi anaangalia na angetaka kuwasaidia. Maybe kusukuma hii kesi, maybe kwa usaidizi hata wa kulea watoto, anaweza kupata aje mami? Mtu yote tu anaweza tumiwa tu na Mungu. Anaweza nifikia nesi na namba yangu ya simu ama tu akuze hapa kwangu. Namba yangu ya simu mtu yenye anaweza nipata nao ni 0724 720 575. Ndio tena. 0724 720 575. Okay. Hiyo ndio inaleta Rachel Wanjiru. Sawa sawa, najua watakam na watakusaidia. Na mimi yake naweza kuombea tu amani tu na tupate tu mtu mwenye atasimama na sisi kwa hiyo kesi na judge tu Githunguri tu. Tulimwekea online, aliwekea online siku anazimia tatu. Kangu nikalikuwa kababe na tena kana mawe mzuri. Huyo mtu alinisaidia wa Human Rights na kanitisha 2,000 ndio faili uingie. Alitumia simu yake, si yangu. Alikuwa anauza heri ungekuwa na yako tutumie hiyo ndio mzuri na email. Sikuwa na hizo. Lakini amegharamika, nimesaidiwa na watu, nimenunua simu saa hizi. Okay. Sawa sawa. Utasaidika na kila kitu itakuwa sawa, si ndio? Amen. Hiyo ndo maombi yetu, pia tusikuje tukae hapa tu tusikize story tuone ukilia alafu yaishe. And guys, with me here I have the evidence of the decree sent to her, and maybe I can just note what is written because we are not supposed to show the details in here. But it was written to Rachel Wanjiru, who is here, and that she's unlawfully occupying this land where we are currently, which is registered under the name of her father-in-law. The name is indicated, and they were told to immediately stop further activities on the land, remove any building. Kwa hivyo mnafaa kubomoa hata nyumba. Tuemboa tubomoe. Alafu remove any growing crops zenye wamepanda, kama wamepanda mimea, anything yenye wameweka wanafaa kutoa, and they've been given 7 days wanafaa kuwa wamevacate. And clearly you have heard that Rachel has 5 children, and na mahali ametoka kwa nyumbani, it's not somewhere that they can run to. So anyone who knows how to deal with issues with land wrangles, anyone who has the channels to help widows and their children, any help will be highly appreciated. So remember that her number will be on your screen and also on the pinned comment below. Kindly reach out to her and assist her accordingly. Until next time, my name is Njeri Mercy. Just keep it to go.